kapea rais huyu ako hapa. Sasa ni mudhegi gani na wewe ndiwe deputy yake, ni mudhegi gani ingine unahitaji upewe. By virtue of being the deputy president of the Republic of Kenya, you are already the spokesperson, you are already the kingpin, you are already the leader of the Mount Kenya region. Nikimalizia, wacha niseme jambo tu moja. Kuna hii maneno ya finance bill. Na mimi nakubaliana na Mukonji, mimi nakubaliana na Roku. Wakati huu, tutajaribu pia tukae macho zaidi. Na nyinyi viongozi wetu Jane na Rendekeru, najua nyinyi ndio seniors wetu. Saa nyingine mtuongoze hapa. Tusienda tukasema jambo, tukapotea njia. Lakini wakati huu, ni vizuri kama viongozi, tusikubali kitu ipitishwe pale, ambayo tukirudi kwa ground, inakuwa sisi ngumu kueleza watu wetu. Kwa sababu, tunataka kuokota ushuru na tunakubaliana na rais. Lazima tuokote ushuru ili inchi jitegemee. Lakini lazima pia tubalance ili ile mambo muhimu kwa watu wetu isiende ikakwama. Mambo ya kahawa, tumeona budget ni zero. Imewekwa zero. COVID ni zero ama ni 4 million. 4 million ni mkutano moja tu kama hii. Tukunywe chai na mikate iishe. Mambo ya miwa imewekwa 117 billion. Sasa sisi tunajiuliza, tukikubali maneno mengine si tutapigwa na watu wetu tukikuja ground? Kwa hivyo ni muhimu sisi na wabunge hao wenzetu, seniors mtuite, mtuelekeze, hatutaki kufanya makosa, mtusaidie tukienda pale tunaweza kutetea hii finance bill from a point of knowledge, from a point of information, so that we can be able to help our people. Nikimalizia, Your Excellency, wacha tu nitaje jambo moja kwa watu wa Kieni. Watu wa Kieni ni washukuru sana kwa kutuchagulia huu mzee. Huyu ni senior wetu, tukiwa pale ako na experience mingi sana ya uongozi na anatusaidia sana. Wakati mvua ilinyesha kwa wingi, sisi tulikuwa tunajiuliza tutafanya namna gani. Sisi tulimuona kwa TV na ma exhauster akitengeneza shule zetu ili watoto wetu waweze kufungua. Sisi ni kiongozi anawajali. Mimi nimemuombea tu kitu moja. Kwa sababu zaidi wanajua jia ya ministry, jia ya kwenda kitchen bunge, jia ya kupitia hapa, tafadhali mumuongeze miaka ingine tano. Bado munaona ni kijana ako na nguvu, aweze kufanya kazi, ili ile mirandi ameanzisha Kieni, aweze kumaliza. Mungu awabariki na wapenda sana watu wa Kieni, asanteni. Thank you so much, Mheshimiwa Ndeto, Geoffrey. Naomba nafasi hii kidogo ni watajie kitu moja. Your Excellency, kwanza ni kushukuru vile umepigana, umekuwa vita ya pombe. Hiyo ni vita ambayo kidogo ama kwa wingi imechangia katika kurudisha community yetu katika mstari wa kufanya kazi. That is a singular battle that you have done, and you have done it with a lot of success. Your Excellency, the day before yesterday, not the day before yesterday, yesterday only, I had a balasa here in this Endarasha with about 700 people. Out of 700 who turned up, only two drunkards were in that population. And unlike before, a year ago, 2 years ago, you did not hold a balasa in Endarasha because of the disturbances from the drunkards. I really want to thank you, and we are thanking you previously from the population of Kieni. Your Excellency, I don't want to talk much about many good things that this government has done to us. And I know this is a government in progression. It is work in progress. So, as much as we say many other things, naomba kidogo nijipigie ndembe. Your Excellency, when I got the position to be the member of Kieni, in education sector, Kieni used to be, Kieni West was calling number 8 out of 8. Kieni East was calling 7 out of 8. In a period of 1.5 years, and from the result of the last examination, I want to take pride that Kieni West, it was the most improved sub-county. Moving from number 8 to number 5, that was a plus for the people of Kieni West. And I'm sure in the next coming county
prize giving, Ken West will be awarded the most improved sub-county in Nyeri. That is applied. I want to thank our teachers, our learners, and the community that support education. Your Excellency, when I got this position once again, when you went to fight Pombe, and you vijana wengi wakacha Pombe, they did not have anything skilled they could do. I sponsored 1,168 young men and women to do skilled courses in all our TVETs in Kieni. And in that one, we had just graduated around 1,080. Those are the people who graduated. Some others failed in the examination, just like any other examination. Your Excellency, that is not enough. I want to get pride of how many times I have been to government offices, inclusive your good office, and I have brought in what is ailing Kieni. Kieni ni moe traumine from the extreme, yariyoa, to the extreme of France. Kwa wewe toriado, me hate kaini. Your Excellency, go kotori. Derati dire kuona no gwerani, tora dire ke chakikia belefue, Toradie Bruvare, Toradie Chakikia Gomogo, Toradie Manane. Na Tokwega Mono, Burane Yure Tegakira, Takoria Kwanina Kahiro Korea Kiada, Mwenocho de, Quina Nyoba, Togehota Kugaha, Adrocho Togia, Komaruta Nandama Korea Kuo, Maikari Teddy. They are quoting death. Kwawake Korokorio do Togehota Kome Katumarute. Todo ko gyura rege kana maita magemeri adwacho notugwete disaster de no akieni itekwenda kuuga todo adwa nejo ekiria mathikireirie ni ne wo kumera todo ni oye nejo kete ofisi yaku maita meri maita matatu na todo ri na suruhu ogoria ojerete nejo no wo kumera ni ndire na gaja ate nejo ekiria kira muthenia ni fareno ni mai maito ni kiria kingi na tondu ducho ni mubangaga ni thirikari ni tubangite na yua na the deputy president riu ni hau go mutigira akigwete atwire mubango ucio na tondu ni mubango mwega ri I approved the plan, I have the plan, na ni no ndimwire andu akieni, we are in good hands. Twi moko ini ma deputy president. Your Excellency, ni no ngwire bari agacha wenge ikarathi ni no jetherwo gasturu ha guikara tondu tiwe itoi ti your late brother governor itoi ti the late Jackie itoi ti the late I know your family kumanya gari and all the rest. I feel part of your family. Limu adore mapedraga lies mugaga tutari tutaranyitana na makauga no gukwira rekia na ndiragweta matumbi marereketie ari na ari ithe witu nie ndi ngombe. The guy demo he kilo motongi wa iria wa kilo 50 handu hagatumbe kaigana oguo na nejekete oguo nikio tutindikete na tugatindika maundu mau magathie na mbere. Your Excellency, dikota ko bago kwera dikuriganiro ni gukwera watu he wira tondu ne ndirikana gabu kilo ko gya thae mwena nthu kuria Kalen watu he wira ugikia Kariuki hau ugikia muhechimi wa choro amudu gwitwa achira halya. Work has been progressing on very well. No munene ama nada kumaga thutha gukinya o haha gitende na ndaumaga hari ori na nginya umuthi turari o ari nyumba eno hamwe na ithwe wacira wa Ken riu ndira igwa nginya na kia itura maramugweta makimwitaga ati ambassada nie tondu ndi muciari uri wothe kungihotekeka mwanaki ucio atuike profitable to this society. I can really appreciate for that. Todo diedete kaira ture kimenya na kumbere uri akurikara na mauna maingi muno gwenda kwoya kanyaga aka jete mheshimiwa mukami neno ne gatha ya bururi uwitu. Thank you so much. No uge ukaga mukami uka munenereke gwire na hati kwe yugithia adwa yake ni nare otarona. We love you to the man. Inie toraigwa mukeri ohoro ale muruthiri ni toraria no ranywa cha igukumboroti. Let us not give them prominence. Tokiugande malaria gari muruthiri. Ni turamaheririo tari wao.
Niona igiorio igiuga ne jaba ira kunywa karogo na kuure muru. Rew ni digiuga ta korodo mareka to they did not give us. There is they did not come with a proposal, nor a solution to our few problems. Modoria twehokete. Niwe no turore wega. Niwe twehokete gutiri mundu ngithwe turona angehota twehokera. No twehokera mathina maitu tunengera kioni. Angimatwara ku. Tokenegera matha angimoya matware ku. Where does he take these problems? Ndutiga no atie twarire kanitha kahoe ri. He doesn't have any other solution. Namau na mage maige muno. Mheshimiwa Mukami. Thank you so much. Talk to your people. Eno nega that we dete guku kieni muno. Karibu. Asante sana mheshimiwa. Horera mheshimiwa rohe. Your Excellency, our Deputy President, our MPs, all protocols served. Adwaye darasha, murega. Tokumia Yesu Kristo, unenewa Yesu uloka. Kwaya mumengarangana. Sasa tunaweza ibia our Deputy President ile korasi yetu. Ndiyo roho yake ikue chonjo. Nalikono wa menya. Nawe tekie, narekoro wamenya hitho. Ate ido shode jenga, nagekeno. Nega yohe anaga, waholera goro. Asante sana. Your Excellency, kwanza nataka kukuchukuru sana. Thank you muno, ni udo wagu turehegu kwe darasha. Gushokeria, adwaya ya darasha gado. Ni udo olea meyu meriri ya magetohe kura, shiao, shiothe. Leketu mshokeria gado, shia mwanya, tutiokaya hodo, shio hodo, todo, onagwekoro tukina na Deputy President, kitha tiyo doa kura shianyo. Mwamukire gado, shiakoa. Wakere, shia ready. Sharedi adhireku. Sharedi ni ageni ya muno. Wasi WA. Alia uriakuri. Na sharedi ndaiguwa nuwaho ya uhoro wa gari ya Haas. Na nie negu hakikishia Deputy President na atogoria ya gathetwe na wase ni tawa matiga na MP. Ni tuanyita na nigeza mugena gari ya anyu ya Haas. Yo mreda wudi na abirina. Father Haman. Nimefurahi sana kukupata leo hapa. Father Hama anda mumenyire tene na turaturanga nake kuria tetu na nijue rina mwena ake hagoko ni muiguwa mukenete githetiguo. Na kwa ya itana thie tondu mujika kwa maundu mega. Na riu niki mutana twinira rwimbo rwa Tanzania murafundithirio. Ona nie ningumwongerera kanyamu ni undu wa wira mwega muraruta.